tunafaa kuwa tunaelewana na tunamaliza hizi vitu. Nani? Ebu mute hiyo umbwa inaandika hapo ati apologize to Baba Talisha. Mute that dog. Aende akalambe matako huko. Ukikuja kwa hii live, don't come to this live with your stupidity. Sawa? Aya, let me be as calm as possible. Musianze kusema ati ho, she's emotional, she's what. Now, first of all, I'm going to give a little background before I give my analysis on what Baba Talisha has just presented. Because we are opinion makers and we are opinion shakers on TikTok. So our opinions are here and we shall continue giving them. Yesterday, all this drama started with Truth Watchdog. All the drama started with Shosho being brought here. And all the drama started with the accusations that were being made about Baba Talisha and everything. The first stop that I went to was when I found a live, I think it was on Arua's platform, where Truth Watchdog and the gang, and in fact, I'm calling them the cartel, the TikTok cartel. They were there and they were trying to talk about taking Baba Talisha to court and that he has misappropriated funds. Yesterday, Nani, can you please mute Shazo Bongo? Shazo Bongo, I am not your child. I'm not your student. Don't come and teach me anything. Mute this Shazo Bongo. She can watch the live from outside on the FYP. Bullshit. Aya, so yesterday I went on the platform, Arua's platform. I'm giving you a background, ndio nimalizane sasa na Baba Talisha. And on Arua's platform, there were conversations about Baba Talisha being taken to court. And I'm going to repeat what I said yesterday. On that platform, obviously there were men that are violent and there were men that were really looking and answering me from the fact that they have no respect for women. They didn't want to answer the questions objectively. They were trying to attack a woman because they cannot stand a woman questioning them. They cannot stand a woman that is brilliant like I am, telling them and calling them off. So they were attacking me instead of giving me answers. And this is the same thing I'm posing again to Truth Watchdog and the gang. I said it yesterday and I'm repeating it. You all have no basis. You all have no facts to take Baba Talisha to court for fraud. I said it yesterday and I'm repeating it again. For you, apart from the fact that you don't have a basis, you also do not have the right brains to pursue this. You are just a bunch of TikTokers that actually don't have money but have loud mouths. You just make noise. You yap from platform to platform and you are not objective. You don't know what you're doing. What you're looking for on this platform is views and spreading hate and vitriol. You are not looking for solutions on this platform. So I'm telling you, you decided to write a demand letter to Baba Talisha asking him for evidence and you are the ones taking him to court. Shekesha. What a bunch of idiots. So what I'll tell you is true. The people behind Shosho's vitriol and the people behind Shosho's rage and the attack on Baba Talisha is Truth Watchdog, Obidant, Chicha, and Don, that whole gang. These are the people that have fed her with a lot of bullshit and a lot of nonsense. And because of that, they decided to actually record her and bring her out on TikTok. And Chesoni. Yeah, that whole gang. They are the ones, they have all gone around and they are surrounding. I'm giving you a background before I talk about Baba Talisha. The reason why Shosho came here is because this cartel, the TikTok cartel, has surrounded this poor woman. And they are selling her a lie. They are telling her that her grandson was killed and they have evidence.
this poor woman. And now the reason why this woman bought the lies is because at this moment, because I see now nanga mbele, na nimewambia hapa, shosho ya chira hana pesa, amemaliza pesa yake, she does not have any money. That is why they were capable of selling her that lie. She doesn't have any money. Pesa imeisha nyinyi watu. So she has fallen into the trap of these cartels because they are trying to lie to her eti watamfanyia mchango na hiyo with a lot of lies. Unajua. So that is what Truth Watchdog, Chesoni and the whole gang is doing. In fact, Truth Watchdog is looking for money. Amekuja na hii story ya mtu kuuawa na kuuliwa kwa sababu anataka kuleta story ya kutaka pesa za lawyer. And he keeps on talking about the system in Kenya being broken and bad. The police in Kenya, they are bad. They are so difficult to deal with. I wrote anonymously. They are not doing anything. So I need help. Guys, I need help. The help that he needs is mchango. Chekesha. Sawa. And then they are claiming that they are being threatened. Well, if you're being threatened, show us one police is the human rights organization in Kenya that actually protects people who are in danger. Okay? They protect people who are in danger and they give you money also. Agent Action Fund is there. You can also get Human Rights Watch in Kenya. Go there. In fact, the head of Human Rights Watch is my friend. He's called Hussein. Go and tell Hussein that Diana Ross has sent you. And Hussein will give you protection, atakupatia security, mahali pa kukaa, chakula ya kukula for free. Na kila kitu ndio upasui kesi ya Chira tukue na amani kidogo. Because and I told you it borders around you having unatamani huyo mwanaume, you have a crush on him. There are organizations that also protect LGBTQI people like you. You are in the closet, just like Boskan. So I hope you can get out and get the protection that you need. Hani kila sentence, mwanaume anamaliza, anasema, uyo babatalisha wenu. Na uni mwanaume mwenzako, ni mapenzi gani uko nayo? Na yeye. So kwa hivyo, iu uvumi na upuzi ambao mnaeneza hapa kwa TikTok kuhusu sijui kukua na evidence ya mtu kuuliwa and you are accusing sijui Zeleka. Come here and sell us bullshit and then you expect us to buy it. And you're making for us a lot of noise. Mnataka kupush a stupid narrative that cannot be bought by even the most stupid police anywhere. Yani Truth Watchdog is the only person that was called by the supposed killer. He's the only person that also saw and knows the body of Chira being removed and carried in a pikipiki. Yeye tu ndiye ako na information yote
no witnesses. And apparently, this is the only man that managed to get recordings of all the things and the people that were actually involved. Bullshit. Tumelewana? Yo upuzi, itabidi muiache hapa kwa TikTok. A lot of was it? So why would the Kenyan police not want to help you? What would be the basis? Kwani serikali ilikuwa inataka kuua Chira ama ni nani? Mko na upuzi, alafu arguments zao. Ati we have picked so many bodies. We have picked so many bodies. Sijui we have seen so many bodies. Ala, ni akili bwana. Alafu wanaanza kujisifu. Mwingine hapo anajisifu vile ati I don't even follow you. Sijui, like who wants to follow fools? Especially foolish, idle, broke men on TikTok. Who wants to follow you? Nobody. Now, that was the background of yesterday. Tutaanza na shosho. Mimi sijali kama utanisikia, but I'm sure there are people who will listen. Nani, moderators? Ebu block huyu. Hi, how are you guys doing? Yeah, so good to see you. Yeah, I'll be joining in soon, okay? So, kuna... Ebu block mtu mwenye anakuja kuniambia eti network. Network hapa America tuko nayo kila mahali, hata chini ya vitanda network iko for free. Eh? Hapa sio nini? Hapa sio pali bamburi cement anaishi, anaenda akitafuta network hivi. Anatafuta network hivi. Bamburi cement yote ninge kuongelesha Kijaluo, lakini usikii Kijaluo. Hii kitu nikisema na Kijaluo vizuri, I think Wajaluo wanaweza kutranslatea huyu shosho. Yani umeingia pabaya, umeamua kusho. Mtafute, hata kama mnaweza kutafuta mediator. If you guys can find a mediator between you two and you settle the differences that have happened between you two, it will save people on this platform. Because there is a lot coming out. Bado kuna ngoma inakuja hapa mbele. Na nyinyi wote, nani ebu block this fool, bibi called, anaitwa Rose. Block hiyo umbwa. Kama hamta tafuta, wacheni niwaambie. Kama hamta tafuta njia heshima. Na hii heshima niliwa explainia. Why Baba Talisha na Shosho sasa wamekoseana heshima? The disrespect has come because of the way both of them, and especially Baba Talisha, decided to cross over his mandate. He decided to overstep his boundaries and the job that he was going to do. Akaanza kukua more cordial with this woman, something he should not have done. Na hiyo ndo imeleta hiyo madharau. Mara mingi ukiwa umetumwa mahali na unakosa
kufuatilia maadili ya kazi ambayo umetumwa, utajipata pabaya. That is what happened. Nimewaambia hapa, mtakuja kusema mimi Diana, mtakuja kusema the next live yenye mtaona hapa itakuwa na views, itakuwa na shosho amekuja kusema makubwa ambayo you guys are not gonna be able to bear. She's gonna be coming out more vicious because nimeona she has a very sharp mouth. And she does not care at this time. Ajali. So I'm just telling Baba Talisha, at this moment, kama kuna mtu ambaye anaweza kumediate between you and Shosho, mediate so that the issues between you and her zimalizwe. Tuacheni kudanganya. Both of these people are messy, Baba Talisha na Shosho. Wote wawili wako messy. And it's the truth you guys might not want to hear. I know that Baba Talisha has tried to explain himself so much. Amejaribu sana. But at the end of the day, there are so many questions zenye tunauliza. For example, why was he actually openly sending a threat to the family, telling them that anaweza enda kuambia bank account ikuwe frozen? Like, that's a threat. You cannot do that. That is reckless. You cannot threaten someone because they have not been able to pay a land. Unless Baba Talisha alikuwa broke kwa hiyo land, he has no business. It's not his land. He does not need to come and talk about it. Even if there were other vendors, he was not part of it. He was not a party to it. And he has no business trying to explain anything to it. Unajua? So, hii kitu eti him coming kusema ati anataka kupush ili ati deni yenye Shosho ako nayo ilipwe. You guys, wacheni tusemeni ukweli. Those explanations ziligonga mwamba to me. You guys can buy them if you want. Ebu mute hii umbwa. Inajiita Merants. Moderators, una block hata siku mute. Find a mediator to help you through this so that you find a middle ground between you and Shosho, ili Shosho atulete statements zake na we pia ulete zako, watu wakae chini to compare zile vitu umesema leo na zile vitu zenye ziko on record, on the real statements of the bank, and we see if they are tallying. Sawa? These things are telling. We are going to close this chapter and we are going to clap for you for a good job done, and we close this chapter. But as long as Shosho is not put in a place where she is able to bring out her statements here, you are still in jeopardy. So, nilikuwa nawaambia hivi. Sasa bado hatujaona statements za Shosho. Shosho atakuja kuongea, but it would be prudent for us to get this statement
It's a shosho. Sijui siku yenye shosho ataongea, but I can tell you for a fact. Nimeona mbele na nimeona mbele. Shosho atakuja kuongea. And as long as that these things are still continuing, bado tutaenda tu kuongea. Yani itakuwa merry-go-round ya word coming there, word coming here, word going there. So me, I feel like instead of us having a headache of huyu kusema hii na huyu kusema ile, wacha kama inawezekana we can close this matter. Because there'll be no accountability if we do not have up-to-date statements from both parties. Hiyo ndo kitu nawaambia. And that's the truth. Hata kwanza saa hii, unaona, Baba Talisha alituletea makaratasi zenye ameandika na mkono yake. Lakini hapa TikTok mko na maneno. Muna accept written statements by someone na mikono yake na kalamu ya Bic. I think it is funny for you guys to do that. We need things that are valid. Jamani, chekesha jamani. Siti unatoa marisiti jamani. Well, unaweka tu marisiti. The real things, and then these receipts and the vendor papers, they need to tally with what is in the M-Pesa statements that we're eventually going to get from Shindo. Kawachore ni in, idwa uok, idwa the umoli and chira. Na winjo ni wok ni wacho ni idwa di umoli and chira, idwa di goli and chira simiti. Adagi. Wetimo timbe mag sacrilege. Chikwa mar luo nyako. Mago gik mokwa tim. Okinyal wok. Kaluo kuchacha. Iwinjo, nidwa di gine umoliel. Idi umoliel, nidi losoliel, nidi gosimiti, idi gosimiti ya. Oweyo, no se we watch no. Manorach, mago gik moko nengo wachi. Kata wacha wache mbele jika mako nengo tim. Mago gik moko nengo tim. Kendo do bedi nga mariek. Weche mine no timoreka mbui kagi mori wajogi joka kianga negi e. Mago gik moko nengo veni koro weyo rego kabisa, kabisa, kabisa. Mago gik maricho. Yawa. Nga madhako manade mabukore ni uok ni kalo madhiye mwakucho ni dimono liye. Yata. Mano chirma ni chirmo akanyi. Dongo kanyi. Beda ne nyajaluo manigi tiende mochiny, nyajaluo mopuodhore ma wiye tiyo. Nitie gik moko matimore TikTok ka that you don't have to be involved in. You don't have to be involved in everything. Don't. You know, I don't know what kind of attention you're trying to get, but you don't have to. Kuna vitu onengingi managi wangi, yani iya odrisa kama iti chungulia kama iti chaki choro rikama. Icha kingi odrisa kama iti choro rikama. Uoge kabisa. Iwinjo? Mago gik moko negidonje. Anyway, kanise wachono kidhi? Ber. Amorgo kabisa. Amorgo kabisa nikech manu ni dhitimo timma kwero timma ngwe. Marach kabisa. Joka no setimo misango kachacha e wiliende nyathicha. Makadini wuok kata nidhi. In fact, anyalo kweri ni kata mana wuok nidwa dhie dala no giweche masani timore. Werigo. Dala cha ni giweche matimore mang'eny. Maoko nego bedi ng'ato wuok nidhi, nidwa dhi yuago ng'ato. Ng'eni kata yuak bende nyakipim kami yuake. She's so ungrateful human being. Twende kwa next screenshot ndio twende pamoja.
Hewe, chime si wahala. Goja. Lipenda. Ni chira ndi tulijua. Sawa sawa. Sio wewe. So usisahau hiyo. So kwa hivyo ukitarajia mchango itatokea hapa, mchango pengine kina obedience wa kufanyia mchango, lakini sisi hapana. Sisi hakuna mchango tutakufanyia. Haitafanyika. Tunajua shida yenye iko hapa. Watu waliona milioni 8 ilichangishwa masiku kidogo. Watu wakafikiria this is actually the place to come and dig in. That's not gonna happen. Kama umeshanunua nyumba, ukaamua hiyo nyumba yenye inataka renovation ya 5 million ndio unataka, hapa ndio utakaa. That is the place that you will sit. Hata kama unanyeshewa, that will be your home. You made that choice. So you will find money to renovate it by yourself. You will find money to take care of. Because you made that choice. Nobody forced you. Hakuna mtu alikulazimisha. Uliamua kuchagua hiyo nyumba yenye iko inataka renovation. So utakaa hapo na utakaa hapo ngumu na utatafuta wenye wanakupenda watakusaidia. Lakini sisi hapa TikTok, mimi personally nikisikia mchango yako yoyote nitakuwa nitajitokeza kuharibu personally as Diana. Hakutakuwa na mchango yako yoyote hapa kwa hii platform. Because you are one person that actually, mimi nilifikiria hata jana ukikuja kwa hiyo live, ukikuja kuongea, ulikuwa unaenda kusema, kwanza nataka tu kuwashukuru kwa kusimama na sisi. Mama hata shukrani hakuna. Hey, dako ni dako manade. Hata kutuambia asante, hata kidogo. Hakuna, alianza tu pesa. Mimi sijui pesa zangu zilienda wapi, sijui pesa ilipotea wapi, ni kama nilifunikwa macho. Yani kutuambia hata mpaka sahi tu kuambiwa kama nyumba imenunuliwa. Sisi tulijua nyumba imenunuliwa jana ama ni aje. Muliamua kufanya vitu kwa giza. Kwa hivyo mulianza na giza, mtamaliza na giza bila mulianza. Sisi, we don't want no business to do with it. Onge pesa mama chokonika, there is be no money that we are going to collect for you on TikTok again. We don't care what is going on with your life. The thing is, we have done our part. We have done our part and we are now letting you go. Wende salama, safiri salama, na ukae vizuri. You take care of yourself. We don't want to be part of anything. And the drama. Wololololo. Sasa kwanza wache niwambi. Ebu tusengenye dogo. Nimekumbuka. Unajua hizi points zinakuja kwa kichwa yangu moja moja. Sasa wacheni niwaulize. Huyu baba ya anaitwaje Yano. Ni Yanu ama Yano? Hebu mniambie. I wanna spell it right. I don't wanna mispronounce his name. Ni baba ya nani? Baba ya Yano. So huyu baba ya Yano anakuja kutupandia platform kama ako very confident. Anatuambia mimi ndio baba ya Yano na tulimlipia rent pali mtoto wake anaishi. Chekecha. Anakuja kutupandia platform kujiintroduce. Mimi ni baba Yano, I'm in the UK. Mimi nimekuwa nikimchunga vizuri. I have been taking care of him. Kama uiteke na tulikuwa tumekulipia rent. Tulikulipia rent na umekuwa kwa TikTok na uliona kama unalipiwa rent na uko UK. Hapana. We paid rent arrears. Na lakini wacheni turudi tena.